Nashukuru sana kabisa Francis, Pastor Francis, umejibiwa vile nilikuwa nataka. Nilifurahia sana. Unajua Onyango leo karibu kulia. Mimi najua Onyango. Onyango namjua karibu miaka 10 na. Onyango kwa uzuri wake amenyamaza wakati ameona Pastor narukaruka. Kitabu cha Qur'an kimejaa kila kitu. Ndio katiba yetu sisi Waislamu. Sisi tutafuta katiba nyingine nchi nyingine hapana. Hautafuta wabunge wapitishe katiba yetu. Katiba yetu ni kitabu cha Qur'an. Kila kitu na mazuri yote yako ndani ya Qur'an. Tunakatazwa maovu, tunaamrishwa mazuri. Sisi tumeelewa. Na tunajua. Je? Tutarudi upande wa maswali sasa. Tuko na dakika 10. Tuko na dakika 10. Dakika 10 10 sasa. Dakika 10 zako. Uliza swali lako, utajibiwa. Haya. Kwanza kabisa, mimi nashukuru kwa sababu anuari nilikuwa nafikiria pengine hakuna njia nyingine ya kupita, kumbe anapita pale pale ambapo ninapajua. Kwanza kitu ya kwanza, jambo ambalo limenichangaza ni ya kwamba anuari si mwenye ambaye ananitoa ndio ambaye yako ndani. Sasa unataka kuniambia utanitoa kwa shimo wakati wewe uko kwa shimo? Kwa nini sema hivyo? Umetoa Qur'ani 22:8. Ukasoma maelezo. Uliposoma maelezo, sasa mimi nataka hiyo hiyo Qur'ani 42:10 nisome maelezo. Sasa wewe unataka kudai ya kwamba kuna vitabu fulani fulani ambavyo havifai kusomwa. Wewe nataka nikusome hiyo Qur'ani tena kwenye maelezo. Wewe unafaa kusomewa mpaka gazeti na ukubali. Soma tusikie. Changamka bana. Qur'ani 42:10. 42:10 Qur'ani. 42:10 Qur'ani. Alafu tusome maelezo yake. Amesoma 22:8 maelezo. Sasa wacha nione nikisoma 42:10 maelezo kama utakuja kuyakataa. Soma. Haya tunaambiwa kila siku. Haya tunaambiwa kila siku. Na kusikia hakuna. Na kusikia hakuna. Kuwa. Ndio. Likitokea ikhtilafu. Ndio. Baina ya watu. Ndio. Kuwa hili linafaa au halifai. Ndiyo. Itazama Mwenyezi Mungu amesema nini. Itazama Mwenyezi Mungu amesema nini. Au mtume amesema nini. Au mtume amesema nini. Lifuatwe hilo la Mungu. Lifuatwe hilo la Mungu. Kama liko. Ndiyo. Au la mtume. Ndiyo. Ikiwa hapana la Mungu. Ikiwa hapana la Mungu. Ikiwa yote hapana. Ikiwa ya Mungu hakuna na ya mtume hakuna. Hata kwa ishara tu. Hata kwa nini. Hata kwa ishara tu. Kwa hivyo huyo anatakikana hata somewe ya gazeti. Sasa kuja sasa pita huko. Si nimekusomea maelezo. Si ulisoma maelezo, sasa kuja kusema, hiyo ni maelezo. Hiyo ni maelezo. Wewe unafaa kusomewa mpaka gazeti. Kwa sababu kwanza kitu ya kwanza Qur'ani inakubali, inasema hata kwa ishara, Muislamu anaikana. Sasa ukaje ukatoa kitabu cha Isaya 19 mstari wa kwanza na watatu. Ambao ukasungumuzia Misri wafuate uchawi. Kwani Misri ni dini gani ambayo iko huko? Si mimi nimekuambia Uislamu ni uchawi. Na kule Misri kuna Waislamu wengi tu ambao wanafuata uchawi. Sasa Biblia imekosea dini wakati naongelea Misri wafuate uchawi. Si najua Waislamu wako huko na ndio wenye uchawi. Sasa ulikuwa unataka iambie nani? Na wa Misri kule kuna Waislamu. Si imeongea ukweli ya kwamba wa Misri wafuate uchawi na ni Waislamu wako huko wengi. Si wanafuata uchawi wao. Hivi wewe? Mdomo mingi tu ambaye haina maneno. Alafu ukakuja ukasema hii Qur'ani yenye unasoma Anuari. Unajua nini Anwar? Kwanza ukakuja ukasoma Qur'ani. Qur'ani kwanza inasema Musa akasema. Si Qur'ani inasema ni maneno ya Musa inanukuu. Sio maneno ya Qur'ani. Inasema maneno ya Musa na nikakusomea kule kwenye 19:31 Warawi. Ya kwamba Musa na Mungu alimkataza uchawi. Sasa Muhammad anakuja ananukuu Musa akasema. Sio yeye. Yeye na Qur'ani yake wanafundisha uchawi. Ukaja ukasoma Qur'ani 2:102 ukakata kipande, kipande kingine ukaacha. Sasa hiyo kipande uliacha ndio mimi naenda hapo. Naenda hapo kwanza. Unajua umekata kipande kwenye kulikuwa kuna kugonga hukusoma. Kama kuna watu wanafuatilia walijua hukusoma. Ulifika hapo, ukafika kwa Wayahudi pio ukaruka. Kwa nini kutaramka hapo? Ana alituma malaika wawili ya Aruta na Baruta. Alafu ukakuja ukasema yeye mtu ambaye anaitwa Ayubu alibanwa. Alibanwa? Nilisikia kitu kama kubano hapo. Ulisema hapo. Umenigonga goga alafu na kubano. Hata ina Muhammad anabanwa kule kwenye pango. Na kwa madai yenu ni malaika Gabrieli. Nikawa hoja yangu nimekuambia nipe mahali popote. Malaika Gabrieli amewahi tokea mtu akabana. Hiyo imekulemea, umeshindwa.
ukaona upotelea ati kwa Ayubu. Ayubu hapa na Gabrieli wapi wapi? Asoma hiyo. Inasema. Ndiyo. A'udhu billahi minashaitani rajim. Ndiyo. Wakafuata yale waliofuata mashetani. Wakafuata yale waliofuata mashetani. Wakadai kuwa. Ya wakadai kuwa. Yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani. Ndiyo. Na Suleimani hakukufuru. Na Suleimani hakukufuru. Bali mashetani ndiyo waliokufuru. Bali mashetani ndiyo waliokufuru. Wakiwafundisha watu. Nini? Uchawi. Mariza. Waliokuwa wakijua wenyewe tangu zamani. Twende. Na uchawi huo. Na uchawi huo. Na uchawi huo. Na uchawi huo. Kama unzila alal malakaini. Ndio. Bibabila. Ndio. Haruta na Maruta. Kwa hivyo ule uchawi huyo uliteremshwa na Haruta na nani? Na Maruta. Malaika wawili wa nani? Wa Allah. Wala. Sasa Waislamu nyinyi mliteremshiwa na hala uchawi. Kwa nini msitumie uchawi ambaye Allah aliteremsha? Maliza haya vizuri. Sasa mimi wewe kwa nini huko abia unalia maliza? Sasa wewe dungwa alafu kwa nini sasa wewe utamaliza? Nauliza na mimi sijakataa. Kwa hiyo ina mauma. Tayari inna ma nahnu fitna. Sema haya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ina maana ya kwamba huyu shehe bado akapata dawa. Sasa tulia hapo upone. Maliza haya. Sasa wewe unasema maliza imekudunga. Mimi point yangu nishaipata. Point yangu ni hii ya kwamba Haruta na Maruta ni malaika wa Allah walioteremsha nini? Qur'ani. Walioteremsha nini? Uchawi. Sasa basi mimi nataka hebu nipe 95 Qur'ani ni kuonyeshe kuna vitu vya shetani kwa mjibu wa Qur'ani na haijataja uchawi. Kwa hivyo ile vitu imesema uchawi unasema kamari, kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na ulevi ni kazi ya shetani. Waje kusema yote baya na mzuri ni ya Mungu. Hapo Qur'ani inasema uchawi, inasema ulevi, kamari, kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu kazi ya shetani. Sasa hii uchawi naomba uniletee hapo kwenye Qur'ani ya kwamba uchawi huyo ni wa shetani. Hakuna, ni wa Allah. Soma hiyo. Enyi mlioamini. Ndio. Bila shaka. Mariza. Ulevi. Na kamari. Na kuabudiwa. Ndio. Na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yote hayo. Na kutazamia mishairi. Ndio. Ya kupiga ramli. Ndio. Na kwa vinginevyo. Mariza. Yote haya ni uchafu. Mariza. Na ni katika kazi ya shetani. Basi, kwa hivyo hiyo ni kazi ya nini? Ya shetani. Na tunapata ya kwamba Allah ameteremsha nini? Uchawi. Kwa malaika wangapi? Wawili. Wawili. Sasa tena ninakupongeza. Baada ya hoja kukulemea ukaikubali. Ukajaribu kuvuja ikashindikana ukakubali. Ya kwamba Allah anasema Qur'ani yake haiko kwenye makaratasi na ikiingia kwenye makaratasi itakuwa uchawi. Alafu wewe mwenyewe ukasema iliingia, ukasema iliingia. Ikabaki nini uchawi? Sasa uliongea nini? Sawa sawa. Nimesha pasta miongele ka 10 zake. Bado anarudia pale kurukaruka. Arukaruka bado. Sheikh. Naam. Heba mjibu huyo. No. Atumuite pasta, tunamuite kafiri pasta. Sasa. Huyu kijana kwa kufuru, kwanza Kiswahili hajui. Na ni aibu sana wewe unafundishwa Kiswahili na Msomali. Tena Wasomali ndio wanakufundisha Kiswahili, mtihani sana hii. Sasa Kenya ni wa Kikuyu, Kenya ni wanasema ni wa Kikuyu na Kiswahili hawajui. Si muame tu muende Uganda Kiswahili ya bahari yake. Huyu bwana kachanganyikiwa. Mimi hata haya uliosoma sisi hatukatai Qur'ani na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na majmuu ulama. Ulama wamekubaliana nini? Ndio inaitwa vitabu vilivyokubalika katika Uislamu. Gazeti ilikubalika katika Uislamu. Huyu wa kweli duniani huyu. Onyango simfundishangi kitu huyu. Sasa akaja akasema Haruta na Maruta wameteremsha Qur'ani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu aliteremsha hiyo uchawi. Uchawi uliteremshwa kupitia Haruta na Maruta. Kwa nini? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kitu kinatoka kwake. Iwe uchawi, iwe uganga, iwe uzuri, iwe mbaya. Kwa nini? Biblia imesema uchawi unatoka kwa Mungu. 3:38 Maombolezi. Kumbe mwa yuko kweli. Wewe kama Mungu wenu kuna baadhi ya vitu haitoki kwake. Inafanyika na hajui. Mpaka apewe taarifa itakuwa ni mtihani. Soma hiyo pale. Soma. Mpaka apewe taarifa. Soma hiyo. Maombolezi. 3:38. 3:38. 38. Inasema hivi. Wacha nifike mwalimu. Baada ya Yeremia. Maombolezi. Okay, in short, alisema uchawi umeteremshwa na Mungu wa Islam. Alisema hivyo. Mimi nauliza, Mungu wa Biblia na yeye, uchawi huu ulioteremshwa
Alikaribisha akaichukua ama alikataa? Isaya 57:3. 57:3. Mimi nauliza, in short, sikiza wewe. Tukubali kwamba uchawi umeteremshwa, sawa? Mungu wa Biblia sasa, huo uchawi ulipoteremshwa, alikaribisha akachukua ama hakukaribisha? Aya inasema hivi. Inasema wenye kuandika na kumtuma Mungu wa Biblia. Wewe sikiza unasemaje? Lakini Mungu wa Biblia anaongea, anasema lakini. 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 Lakini nyinyi karibuni hapa. Lakini nyinyi karibuni hapa. Ni nani anawakaribisha? Enyi. Enyi. Enyi wana wa mwanamke mchawi. Mungu wa Biblia anakaribisha uchawi. Sasa kisha hizi maandiko zote za Biblia ninazotoa, shekhe wewe hutaki kusoma. Ndio tatizo yako. Nisomee hapa sasa. Pastor Mkorofi. Ukurasa 54. Hapa sasa Pastor Mkorofi. Mkorofi. Sikiza balaa sasa hapo. Kwa sababu hebu hii kitabu. Alafu kwanza hii Pastor Mkorofi. Ukurasa 54. Inasema hivi. Huyu Pastor Mkorofi anasemaje? Uganga. Sikiza wewe. Hii ni kitabu yenu nyinyi wa Kristo, vitabu pembeni. Uganga na uchawi. Na imeandikwa Pastor Mkorofi. Na Pastor Mkorofi. Na aliandika anaitwa nani? Anaitwa Mchungaji Elia. Ni Mchungaji Elia, ni Mkristo mchungaji huyu Pastor Nabii. Anasemaje? Inasema uganga na uchawi katika Biblia. Uchawi na uganga katika Biblia. Wachawi. Anasema wachawi. Wachawi. Wachawi na waganga. Na waganga. Wakubwa. Wakubwa. Duniani. Duniani. Yaani hey. Wachawi hey. Na waganga hey. Wakubwa. Hey. Duniani. Naam. Ni wa Kristo. Ni wa Kristo. Shota nikilia. Yashaua. Anasema wachawi wakubwa duniani ni wa Kristo. Kwa hivyo kama kuna wachawi waislamu ni wale wadogo wadogo. Ninyi ndio mnatufundisha. Na imani yao dhaifu kama pasta. Kama pasta. Kwa hivyo ndaje ni mwanafunzi. Mwanafunzi. Sasa mimi nauliza Qur'ani. Uchawi sisi waislamu inafaa tutafute tufanye ama tusifanye? Tusifanye. 73 aya 24 natoa jibu. Mwenyekiti, no. 73:8. Sikiza, tusifanye. Sikiza sasa hiyo. 73. Natoa aya sasa. 73:8. Nani inasema? Inasema hivi. Uh-huh. Baada ya udhu billahi minash shaitani rajim. Naam. Bismillahir rahmanir rahim. Uh-huh. 73. Aya 8. Inasema aje? Inasema. Sikiliza. Nalitaje jina la Mola wako. Sisi Waislamu tunaambiwa tutaje jina la Mwenyezi Mungu. Na ujitupe kwake kwa kweli. Na tujitupe kwa Mungu kwa kweli kweli. Usitafute mizimu. Mungu anasema usitafute mizimu. Wala usitafute uchawi. Uchawi. Mungu amekataza ndani ya Qur'ani. Usitafute uchawi. Hakuna mahali Biblia inasema usitafute uchawi. Je, Waislamu ni wachawi? 8:2 Qur'an. 8. Tumekatazwa kutafuta. Kwa hivyo sisi hatutafuti uchawi. Kisha nakuja kazi yetu. Kazi yetu. Na sio kazi yetu. Yeah. Yoi tujui ni kazi yenu tu yenyewe wa Kristo bwana. Haya. Sumbulie naye hapo. 8:2. Inasema hivi. Hakika. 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 Ehe. Wanaoamini kweli. Yaani Waislamu wanaoamini kweli kweli. Ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu na wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu huwazidishia imani. Bado sijamaliza, hebu ilete kwanza, nitakupa kwanza ilete. Anachukua pasta, anachukua ndio kusoma. Lakini andiko ukweli jamani, endelea. Inasema hivi. Hakika pasta mkoo ilete sasa. Bado sijamaliza. Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao huja hofu. Na wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu. Na wanaposomewa aya yake Mwenyezi Mungu huwazidishia imani. Na wakamtegemea Mola wao tu. Na basi Waislamu hawana kuamini mizimu. Hawana Waislamu kuamini mizimu wala mapango. Waislamu hawana kuamini mapango wala mashetani. Wala Waislamu hawaamini mashetani wala makaburi. Wala makaburi Waislamu hawaamini wala na mengineyo mengi. Na uchawi hatuamini. Qur'ani, mbona mimi siende kwa vitabu vingine, naenda kwa Qur'ani tu. Kisha balaa Yesu mwenyewe aliroga, sijui nitoe niache. Yesu mwenyewe aliroga, nitoe nisitoe. Na ulizeni wa Kristo, nitoe nisitoe. Yesu amerogwa, nitoe nisitoe. 3:20 Biblia. African Bible, Marko. Huyu natoa Biblia. Anataka sundano. Marko 3:20 anatafuta. Kweli anataka kupona. 3:20. 3:20 Marko. 3:20 Marko. Inasema hivi. Inasemaje? Soma mahali nimekuwekea alama hapa. Hapa. Soma. Inasema hivi. Inasemaje? Jamaa wanapofariki. Marko 3:20 maelezo. 3:20 inasema inaelekea mpaka 30. Inasema hivi. Na jamaa wanapofariki. Jamaa wanapofariki. Yesu. Yesu.
kuwa wazimu, mm-hmm. waandishi na wanahitimisha kuwa soma hiyo 3:20 soma hiyo inasema jamaa wanapofariki Yesu kuwa wazimu na waandishi hapa wanahitimisha kuwa amepagawa wanasema amepagawa kama kinachotoka kwa roho inasemekana waandishi kwamba Yesu amepagawa kama kitu imetoka kwa roho endelea roho mtakatifu kama kitu imetoka kwa roho mtakatifu kinasema kinatoka kwa shetani kinasema kimetoka kwa nani kwa shetani kwa hivyo Biblia inafundisha kwamba Yesu amepagawa mpaka kinachotoka kwa Mungu hajui anasema imetoka kwa shetani neno pagawa maana yake nini pagawa ukurasa 2148 inasema maelezo pagawa inasema maelezo ya maneno magumu katika Biblia mm-hmm. pagawa naam acha nifike mwalimu soma haya hapa pagawa naam inasema hivi ingiwa na pepo mbaya kwa hivyo Yesu anaambiwa ameingiwa na pepo mbaya amepagawa amerogwa ni Biblia yenu sio yetu sisi na Uislamu hauna mambo ya uchawi 11:35 alikuwa amesoma hata anasema hii ni 11:35 inasema hivi alifunga hapo soma hivi ndio kweli wanasema makafiri wa Makka wanasemaje kwa nini kweli wanasemaje kuwa mtume ametunga mwenyewe hii Qur'ani wanasema ametunga mwenyewe hii Qur'ani sema ewe mtume Muhammad mtume anasemaje kama nimeitunga basi jukumu langu ni juu yangu mwenyewe endelea halikuhusuni kitu naam na mimi ni mbali na jukumu lenu naam kwa mnayofanya nyinyi anihusu kitu vile vile kwa hivyo in short ni hivyo na maneno mengi ulizungumza sijui ibilisi ni malaika sijui ibilisi ni sijui nini hiyo ni urongo kwa sababu 18:50 ibilisi ni katika majini 18:50 18:50 soma 18:50 nishafika mwalimu na kujibu hapa po hiyo aya inasema hivi ulitoa hizo aya na jibu kisha baadaye nije niangalie huyu ataendelea kusema Qur'an ni uchawi atasema nakumbukeni hata motoni atapelekwa soma hiyo nakumbukeni tulipoambiwa malaika msujudieni Adam basi wakamsujudia isipokuwa nani isipokuwa ibilisi sasa anauliza huyu ibilisi malaika unaambiwa sujudu Ibilisi hakusujudu. Endelea sasa. Inasema hivi. Endelea sasa. Ibilisi. Alikuwa miongoni mwa majini. Alikuwa ni miongoni mwa nani? Majini. Si miongoni mwa malaika. Jua leo. Mjini huyo mtu. Kisha ndacha. Onyango na hao mapasta waliokuja. Mkipelekwa motoni bado mtasema Qur'an ni uchawi. Na dalili 52:12-15. Paka motoni mnapelekwa mtasema Qur'an ni uchawi tu. Tuliwajua. Kwa sababu mnyoyo zenu nyinyi ni summun bukmun umyun fahum la yarji'un la yaqilun 52 haya 13 inasema sikiza siku watakaposukumwa motoni nyinyi mkisukumwa motoni nyinyi mnaoniangalia wewe usiniangalie una record wewe na huyu ndacha mkisukumwa motoni katika moto wa jahannam msukumo wa nguvu msukumo ndacha unatupwa motoni hivi ayana unasukumwa kurushwa motoni endelea na huku wanaambiwa huu ndio ule moto ambao mlikuwa nyinyi mkiukadhibisha Hii ndo moto mlikuwa mnakataa mnaambia Qur'ani ni haki mnakataa mtasemaje? Basi. Je? Huu ni uchawi. Uchawi? Hata motoni bado mnaona ni uchawi tu. Yaani motoni mnapelekwa unaona kama ni mmegangwa hivi na ni moto mnachomwa. In short sisi na uchawi hatuna na hatushirikiani na Uislamu umekataza ila Mungu wa Biblia kafundisha uchawi. Nitoe nisitoe? Toa. Kafundisha uchawi Isaia. Ezekieli 5:1. Ezekieli 5:1. Ezekieli 5:1 aya ya mwisho sasa hiyo natoa. Ezekieli 5:1. Mungu wa Biblia kafundisha namna ya kufanya uchawi. Soma hiyo. Ezekieli. Kuna zindiko la mwili na kuna zindiko la mji. Kufunga mji Biblia imefundisha na kufunga mwili kichawi Biblia imefundisha. Soma hiyo. Ezekieli 5:1. Acha nifike mwalimu. Soma mwalimu Ezekieli 5:1 hiyo ndo namalizia kisha tuende katika maswali. Ezekieli 5:1. Ezekieli 5:1. Yaani Mungu wa Biblia kafundisha uchawi. Kisha onyango unaganga wewe uchawi ulifanya leo asubuhi. Kwa sababu hiyo Biblia ndio ilifundisha sikize 5:1. Inasemaje? Kitabu ni cha Ezekieli. Inasema hivi. Nawe. Nawe mwanadamu. Nawe mwanadamu kama ndacha ujipatie panga mkali. Unaambiwa ukitaka kufanya uchawi tafuta panga. Endelea.
kama wembe hivi, kama wembe hivi, ula wa kinyozi, ujipatie, ukaupitisha juu ya kichwa chako. Unakata hiyo nywele yako kama huyo ashakata leo asubuhi. Unakata hiyo nywele yako, endelea. Na ndevu zako. Na ndevu pia unanyoa, huyo alinyoa na wewe. Ni wakistoto unanyoa ndevu juu. Endelea. Kisha. Kisha. Kisha ujipatie mizani ya kupimia. Na tena upime hiyo ikufike kilo moja hivi. Ukazigawanye nywele hizo. Uchukue hizo nywele ukazigawanye. Theluthi ya hizo nywele. Theluthi ya hizo nywele. Utateketeza katika maji. Katika maji. Katikati ya maji. Endelea. Siku za mazingiwa. Naam. Zitakapotimia. Endelea. Nawe. Nawe. Utatua theluthi. Utatua theluthi ya hiyo nywele. Na kuipiga kwa upanga pande zote. Endelea. Nawe. Nawe. Utatawanya theluthi ichukuliwa na upepo. Itachukuliwa na upepo. Nami. Nami. Nitafuta upanga nyuma yake. Ehe. Nawe. Nawe. Utatua nywele chache katika hizo. Uchukue ile nywele ulionyoa na kuzifunga katika upindo wa mavazi yako. Unafunga katika upindo wa mavazi yako katika nguo yako. Hii ni rizma. Endelea. Inaendelea kusema. Nawe. Nawe. Utatoa tena baadhi ya hizo nywele. Utachukua baadhi ya hizo nywele na kuzitupa katikati ya moto. Katikati ya moto. Na kuziteketeza katika moto huo. Ehe. Kutoka nywele hizo. Naam. Moto utakuja. Ehe. Na kuingia katika nyumba yote ya Israeli. Sikiza hiyo. Hiyo nywele ikichomeka hiyo moshi inaingia katika nyumba. Maana yake nyumba umeifanyia zindiko. Hiyo umefunga nyumba. Na mwili utafanyaje? Malizia sasa. Endelea kusema. Bwana Mungu asema hivi. Bwana Mungu asema hivi. Huu ndio Yerusalemu. Ehe. Nimeuweka kati ya mataifa ya nchi. Nafikiri nimemaliza kwa ufupi. Biblia imefundisha namna ya kufanya uchawi na kufunga mji na kufunga mwili wako. Hiyo Biblia imefundisha wazi. Na Wakristo wote wanakaa kama wachawi wachawi kwa sababu wananyoa madevu na hawana sunna. Ndio maana nasema mimi makaka. Ndio hivyo. Ah, hiyo ndio mbakisha zile mabaki. Oh, zile zimebaki baki katika uchawi. Sasa hapa. Swali swali sasa. Tumeridhika. Sisi tumeridhika upande wa Islamu. Na tunajua dini vile inasema. Na pastor naye vile naona amefurahi, amenyamaza, ile jazba yote imeshuka. Sasa hivi amebaki, amefundishwa. Mimi nitakuongeza kidogo tu. Munda. Ya muhimu, utaenda kusoma Qurani mzuri. Alafu kuja tena mada nyingine useme ndani ya Uislamu nimeokosa uchawi. Sawa sawa. Haya. Sasa nauliza swali. Mimi nauliza swali sio? Sasa swali nitachukua dakika mnaangalia muda mwingine. Sasa una unakula muda mwingi. Ah sawa, sasa nafikiri tutaenda swali moja moja sio eh? Moja moja tu ndio. Haya, sawa. Nauliza swali. Haya. Sasa sikiza sasa swali yangu rahisi kabisa. Qur'ani zina sura 114. Nipe aya yoyote kama vile nilivyotoa ndani ya Biblia inafundisha uchawi. Nipe aya inafundisha namna ya kufanya uchawi. Mimi nimetoa ndani ya Biblia. Ndio. Ya kunyoa nywele na kufukiza na ngine unafunga katika pindo na zingine sijui unaweka katika sijui wapi mali ngine unaficha vitu. Mshipi zingine sijui katika mji zingine unateketeza ndani ya maji zingine unachoma. Inakuwa kama ubani moshi unatoka unaweka kwa mlango. Hiyo Biblia imefundisha uchawi. Zingine ya kutafuta job, zingine ya kupata kutafuta cheo. Zindiko la kufunga mji na kufunga mwili tumeona ndani ya Biblia. Ndiyo. Sasa nipe aya moja tu. Mungu anasema fanyeni uchawi hivi. Changanya hii haba soda, changanya na haba, tangawizi, uchawi unafanyika. Leta hiyo aya. Ukikosa hiyo aya, mimi narudia ribato. Ndani ya Qur'ani. Ndani ya Qur'ani, si vitabu vingine. Qur'ani, sura 114. Ukileta hiyo aya, sisi tutakuwa wachawi leo. Kwanza kabisa, kama kuna watu wabaya wanafuatilia, na swali ambayo imeulizwa na Anwari. Kila mtu amejua Anwari ni mchawi. Kwa nini? Anwari anajua mpaka vile uchawi unafanywa. Sasa ulijuaje kama si mchawi? Sasa ulijuaje hapo kwa kunyoa nywele na kuchoma ni uchawi? Ulijuaje kama si mchawi? Kumbe wewe ni mchawi. Mimi hata ukiniuliza uchawi unafanywaje sijui, lakini wewe unajua kwa sababu wewe ni mchawi. Sasa nini kile unakuja kuniuliza swali gani wewe sasa? Sasa unajua huwezi kuniambia ate gari inapelekwa hivi. Ate mtu anakanyaga mafuta na hujawahi peleka. Sasa unakuja unasema ate uchawi ni kuchoma nywele. Kumbe wewe ni mchawi. Kwa hivyo Biblia inazungumzia hali ya uchawi ambayo wewe unaujua. Sasa mimi nataka sasa niigie. Kwa nini ulijua uchawi? Qur'ani 201 fafanusi yake ya kwamba Qur'ani inataja hawa wachawi wa Kiislamu. Sasa kama inataja wachawi wa Kiislamu, tena ni kuonyesha ya kwamba huyu Allah aliyeteremsha uchawi, mwisho wake ni jehanamu. Na ukakuja ukasema ya kwamba wakifika jehanamu, watasema ya kwamba huu ni uchawi, ukaweka pale wa Kristo na ni nyinyi. Nyinyi ndio mkienda jehanamu mtasema ukweli Qur'ani ni uchawi, sio sisi.
Pale haikuandikwa sisi wa Kristo, soma andiko. Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani. Ndio. Mayahudi wanamwita kidi Nabii Suleimani. Mayahudi wanamwita kidi Nabii Suleimani. Wanamwita kidi Nabii Suleimani. Kwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi. Ndio. Si mtume. Maliza. Basi. Ndio. Basi. Ndio. Na hawa wachawi. Wa nini? Wa Kiislamu. Kumbe wachawi wa nini? Wa Islamu. Na huyu ni nani? Muislamu. Basi ndio amejua uchawi ni kuchoma nywele. Kuchoma nywele ni uchawi kwa mujibu wa Anwar. Kwa hivyo Anwar ni mchawi na anajua vile uchawi unafanywa. Mwalimu hata kwa Masai ni posa. Sasa akakuja akasema bana, Waislamu hawawezi kuomba majini, hawawezi kuomba mizimu. Nipe Qur'ani 641 kwa manusia. Haya yanaonesha kuwa ndiyo makafiri wa zama hizo. Maliza. Walikuwa afadhali katika itikadi yao. Ndiyo. Juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu. Maliza. Kuliko hawa Waislamu wa zama hizi. Waislamu wa zama gani? Wa zama hizi. Huyu shehe ni Muislamu wa zama gani? Wa zama hizi. Anayeomba mizimu huyu, makaburi huyu, na majini huyu. Sasa alafu lazima watu atuombi na nyinyi wa zama hizi, kujeni mseme sio nyinyi. Na hiyo ndio imesema. Sasa naomba sasa nimwambie, amekubali ala ndiye mwenye uchawi, amekubali hiyo. Hata sina hoja kwanza, maana ashakubali, siwezi kurudia pale, kwa sababu ala ndiye mwenye uchawi. Chukulia hii Qur'ani ya Mayunga ukurasa wa 433 ni kuonyesha ala basi akiwa ndiye mwisho wa kuingia jana jehanam, na nyinyi mkiingia baadaye mnasema wewe ala ulitulezea uchawi. Wacha haraka wewe, si ulikuwa umenyamaza huyo akiokea. Hata nyamaza hivyo hivyo tulinyamaza. Twende vitu. Wanasema. Ndio. Ukurasa wa 4. Hapa hapa. Wanasema. Wanasema. Wakati umoja macho ya Mwenyezi Mungu. Hey, hapo hapo. Wanasema waovu. Ndio. Wataendelea kutupwa jahannam. Maliza. Mpaka. Nini? Wakimalizika. Ndio. Na jahannamu iseme. Kuna mwingine. Twende. Itaendelea kudai. Hata. Mpaka Allah. Aha. Mpaka Allah. Maliza. Subhanahu wa ta'ala. Atafanyaje? Ataweka. Nini? Gulake. Katika jahannam. Kube Allah ataweka gulake katika jahannam. Maana ni yeye analeta uchawi 22:15 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Alafu nikupigia mwisho wewe na Allah nyote jikoni. Na sikula chips kuchobwa. 22:15 Ufunuo. Inasema hivi 22:15. Ndio. Kitabu ni cha Ufunuo. Ndio. Huko nje. Huko nje. Wako mbwa. Wako mbwa. Na wachawi. Kumbe huko nje kuna nani? Mbwa. Na nani? Na wachawi. Sasa Mungu wa Biblia, kwa sababu hataki uchawi, atachukua Waislamu, achukue Allah, wote waingie jikoni. 21:8 Ufunuo wa Yohana. 21:8 Ufunuo wa Yohana. Biblia inasema hivi. Ndio. Katika 21:8. Ndio. Bali waoga na wasioamini. Twende. Na wachukizao. Ndio. Na wauaji. Ndio. Na wazinzi. Ndio. Na wachawi. Ndio. Na hao waabuduo sanamu. Maliza. Na waongo wote. Maliza. Sehemu yao ni wapi? Ni katika lile ziwa la liwakalo moto wa kiberiti. Kwa hivyo Allah, Waislamu jikoni, nimuulize Muhammad ni kweli? Ukurasa wa 533 ni Muhammad anasema ni kweli, Waislamu wote tutakuwa na wao jikoni, sio huyo anasema hapo. 533. Ndio. Inasema. Ndio. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ehe, wataletwa watu. Ndio. Katika umma wangu. Ndio. Siku ya kiyama. Maliza. Na watachukuliwa. Kupelekwa. Kupelekwa. Wapi? Upande wa kushoto. Wapi? Motoni. Bas, lakini ile kitabu ambayo umenizuia nisome, maana ulijua ya kwamba ni cha Pastor Mukorovi. Kwanza jina lake lenyewe linataja ya kwamba haina hawa Pasta Mukorovi. Sasa Pasta Mukorovi unatuletea nini sasa, mtata Mukorovi? Sasa hapa nyuma anasema Pasta Mukorovi. Kwanza huyu Pasta Mukorovi hapo juu hapo Pasta Mukorovi kuhusu waandishi wa kitabu. Kitabu hiki ni maajibu ya Pasta aliye Mukorovi. Kutukana dini yetu. Ya gani? Ya Mesihi soma, ya Mesihi. Ya Masihi. Oh. Kwa hivyo hiki ni kitabu kimeandikwa na Pastor Mukorovi. Kutukana dini ya nani? Ya Masihi. Kale kutukana dini ya nani? Ya Masihi. Kwa hivyo hiki ni kitabu cha matusi, usikitumie tena blasa. Hadi na mimi ni wewe mwenyekiti usikupendelee. Mimi nimejua shida. Alafu Anwar tuna dakika 10, kwa hiyo msitumie vizuri. Najua unaweza kutaki. Sasa mimi natoa dakika yangu 5 kama nimeridhika ulize swali. Nilikuwa nafikiria Pastor Onyango. Naam. Siku nyingine usimlete huyo mtu, anaangusha Kristo sana. Anauliza swali aliyoulizwa hakujibu. Ndani ya Qur'ani kuna aya inasema Waislamu wafanye uchawi. Uchawi ni ibada. Imejaa. Hakujibu. Tena ubaya anaruka anasema Muhammad
alisema mimi na Waislamu tutaenda motoni. Huyo si Muhammad bin Abdul Muttalib, huyo ni Muhammad Unyango. Sasa si ni Muhammad Unyango. Ni mtoto wa Unyango. Huyo Unyango ni silimu huitwa Muhammad. Wewe acha kujiteke yeye. Subiri kwanza. Hizi unazompa unajua mdo anakimbia eh. Nilibato najibu kama nimeelewa. Ilikuwa yule aulize mbili ujibu tu. Sasa bwana Ndacha. Kanisa umeiangusha. Mimi ningeomba tu utengeze kanisa yako CTSDM. Kwa sababu hii sahihi hukujibu swali. Wapi Uislamu unafundisha ama Qur'ani inafundisha namna ya kufanya uchawi? Katika Biblia tumetoa wachawi tunawaona. Tunawaona kwani tukiona na Biblia imeeleza vile inafanywa. Si tunajua ni Biblia imefundisha hii. Pastor Mkorofi ukurasa 54. Malizia hapo. Haya Pastor Mkorofi 54. Ukurasa 54. Sema sikiza. Inasema wachawi. Na waganga wakubwa duniani ni kina nani? Ni Wakristo. Wakristo ndo wachawi wakubwa, endelea. Inasema wao ufanya kazi hiyo kwa ustadi. Wakristo wanafanya kazi hiyo ya uchawi kwa ustadi na umakinifu zaidi. Na wanafanya kwa umakinifu, endelea. Inasema wanafanya kwa umakinifu zaidi kuliko yeyote ulimwenguni. Ehe. Wako wachawi wa Kikristo. Wako wachawi wa Kikristo wenye kuwafundisha watu namna ya kufanya uchawi. Kumbe Wakristo ndio wanafundisha watu namna ya kufanya uchawi na uganga. Na uganga ni wao ndio wanafundisha. Na wanafundisha bure. Na wanafundisha bure free. Na Biblia ndio imeonyesha. Sio ndio hiyo? Imetoa aya 54 hiyo hiyo hapo ukurasa wa Pastor Mkorofi. Si Biblia. Oh, panga mkali ulikuwa ni aya ngapi? Kisha akaja akasema, Mwenyezi Mungu ametia guu yake katika moto. Akitia guu yake katika moto, je, inamaanisha yeye Mwenyezi Mungu atachomeka? Qur'an imeeleza moto haikuandaliwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Moto specifically kwa watu fulani. 7179 Qur'an. Tena makafiri hii, kama Unyango. Soma hii. 7179. 7179. Inasemaje? Inasema hivi. Ah, 7179. 79. Inasema hivi. Sikiza, moto imeandaliwa kwa watu gani? Baada ya uzi na shetani rojim. Nakufundisha leo. 7179. Naam. Inasema hivi. Na bila shaka. Mungu anasema bila shaka. Na bila shaka. Na bila shaka. Tumewaumbia moto wa Jahannam. Mungu anasema moto imetengenezwa design ya kuwachoma watu gani? Moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam. Wengi. Wengi. Katika majini. Katika majini. Na wanadamu. Kwa hivyo moto ina uwezo wa kuchoma majini na wanadamu peke yake. Ili ujue moto haina uwezo wa kuchoma kitu nyingine, moto hii specifically kwa wanadamu na majini, kuna mti wa zakumu ndani haichomeki. Onyango anajua. Kisha kuna malaika ambao wako pale ambao Allah anasema alaiha tis'ata 10 awachomeki. Kisha kuna malaika yuko getini anakuchukua na kutia motoni na wewe. Anaitwa nani? Malik. Hachomeki. Malaika wa motoni hawachomeki. Miti za motoni hazichomeki. Ndio Mungu achomeke. Wewe hivyo unafikiria ngo kombe akili yako kwanza ni mawe. Mawe. Kuni zako wewe. Kuni zako mawe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu wa Qur'ani ametengeza moto inachoma tu viumbe mbili. Wanadamu na majini. Yeye haiwezi kumchoma. Haiwezi kumchoma kwa sababu gani? Ni kwa sababu hata malaika haiwachomi. Na hata vile vile pia haiwachomi miti ambayo ziko huko wazakum. Lakini Mungu wa Biblia alichomeka motoni kitambo. Nitoe aya 19 18 kutoka. Namalizia hiyo. Dakika yangu 5 ikisha namalizia hapo. 19 15. 19 18. 19 18. 18 Walawi. Walawi kutoka. Kutoka 19:18. Aya kutoka. Sasa Mungu wenu kachomeke ndo bala. Na hakuna aya inasema Biblia kwamba moto imetengenezwa kwa ajili ya majini na watu. Hakuna. Moto wa Biblia yuko free. Hata Mungu wenu anaingia na chomeka tu. Yuko free. Lakini yetu yuko locked kwa ajili ya wanadamu na majini peke yao. Kwa sababu gani? Hawa ndio wapewa mtihani duniani. Nikitoa. Soma hiyo kwanza. 19. 19. 18. Inasemaje? Inasema. Imemwingia sana. Mlima wa Sinai wote. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi. Endelea. Kwa sababu Bwana. Bwana alishuka katika moto. Mungu wenu alishuka katika moto na ule moshi wake. Mungu wenu akatoa moshi alipoingia motoni. Ukapanda juu kama moshi wa tanuru. Mungu wenu amechomeka mpaka anatoa moshi.
Ndo maana Mwenyezi Mungu ameweka wazi hadithi hii, soma. Wanaoingia motoni ni Wakristo. Hakuna mahali inasema Waislamu waingie motoni. Soma hiyo. Inasema hivi. Hadithi ya Mtume. Namba ya hadithi katika Sahihu Muslim naam. Ni 153. Naam. Kutoka kwa Abi Huraira. Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. Kwamba amesema. Amesema. Naapa. Mwenyezi Mtume anasema naapa. Naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad imo mikononi mwake. Mtume anatoa hadithi anaapa anasemaje? Hato nisikia yeyote katika umati huu. Hato nisikia yeyote katika umati huu. Yahudi. Awe Myahudi. Awe Mkristo. Awe Mkristo, umemsikia Mtume. Endelea. Kisha. Kisha. Akafa bila kuyaamini. Yale niliyokuja nayo. Na ukakufa wewe Ndacha na wewe Onyango na nyinyi wengine mliokuja bila kumwamini Mtume huyu na Uislamu. Na Qur'ani. Isipokuwa. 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 Atakuwa. Ehe. Ni miongoni mwa watu. Wa. Watu. Watu. Motoni. Yani watu wa jikoni. Wayahudi na Wakristo ambao wamekataa kusilimu, wamekataa kumfuata Mtume na wamemsikia Mtume Muhammad. Hadithi nasema moto ni kero, ukichoma nakaa vizuri, unatoa toa mafuta nzuri nzuri. Afikiri kwenda kula chipsi huko. Haya. Hii mada imeeleweka leo. Na nashukuru sana kabisa kwa kumjibu Pastor Francis. Pastor Mkorofi. Pastor Mkorofi. na uzuri umejibu vizuri sana kabisa. Na nimeshukuru sana kabisa kwa muda wa kafyu ulipo. Tumewekwa na serikali yetu, lazima pia tuheshimu.